Ambaye atakuwa anazungumza nasi anatuambia mawili matatu kuhusiana na huduma yake, jinsi Mwenyezi Mungu anampeleka katika hatua moja hadi nyingine. Karibu sana mtumishi wa Mungu Enoka. Asante sana kakangu. Nashukuru kunikaribisha hapa. Wow. Watazamaji wanataka kujua Enoka ni nani na anatokea wapi na anafanya nini haswa katika uimbaji na sanaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Enoka Wanyonyi na nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu, amenilinda, amenifikisha jinsi nimefika mahali hapa. Mimi ni mwimbaji wa gospel na nashukuru Mungu kunikubali nikaweze kutumika mbele zake. Amekuwa mwaminifu kila wakati, ninashukuru. Sina cha kumrudishia ila ni kusema tu ni asante, kwa sababu yeye ndiye mwaminifu, yeye ndiye baba mwenye ushindi juu ya maisha yetu. Eno, tunataka kukujua wewe, ulianzia wapi uimbaji wako na ni vipi haswa uimbaji wako umekusaidia wewe kutoka mahali ulikuwa? Labda unajua waimbaji wanatokanga mahali na wanaelekea mahali. Yeah, kwanza uimbaji ilikuwa ni kitu ni kama ilikuwa kwa damu, like nilikuwa nikitembeanga kwa njia najipata niko naomba naimba. Sasa nilikuwa najiulizanga, mbona nikitembea naomba naimba ni nini iko ndani yangu? But sasa sikutaka kufuatilia ni nini iko ndani yangu, nijue ni nini inanifanyanga niimbe nikitembea naomba. Sikutaka kufuatilia nijue sana. Sasa kuna time ilikuja nikakuwa msick sana sana, karibu acha niseme kama 1 year hivi, na nikakuja nikakuwa msick sana sana sana, but Mungu akaniponya. Like kama watu kwa nyumba walikuwa wanasemanga ni kama waliniroga, lakini mimi nilikuwa ninaamini my father yeye anaponya na hakuna uchawi ambao wameniwekea, na ninajua nitakuja kupona. Na nikakuja nikapona, na vile nilipona nikaanza kuulizanga kama nimepona, si ni Mungu ameniponya? Na wanasemanga kuna Mungu na ni yeye ndio ameniponya. But sasa tena sikutaka kufuatilia vile Mungu ameniponya nini. Nikaanza bado kusumbua, nilikuwa kama mlevi hivi, but nilikuwa natumia pombe, but hizi vitu za bangi nini hizo sijaitumia. Yeah, nilikuwa mlevi sana. Sasa mamangu alikuwa anashinda ananiambia, kama unataka ukue mtoto mzuri inabidi usikue kijana mbaya. Ilikuwa kila Friday mabeshte zangu wananipigia simu, bro, tunaenda party. Ilikuwa hakuna party Ibungoma nitakosa kuenda, ilikuwa lazima party niende. Yani ilikuwa kuna sherehe itafanyika kama Enoka hajapigiwa simu, tuchafue twende. But ilifika mahali nikakuja nikatulia na nikaanza kuanza kuenda church. But tena kuanza kuenda church,
mada yangu akaanza kuwa msik. Nikaona ni kama maisha imekuwa ngumu kidogo, nikasema ili niende nijaribu kukua chokora. Nikaingia hapo tao kiasi. But sasa siku niliingia siku ya kwanza, hiyo ati sasa nimejipeleka nikuwe chokora. Hiyo siku hata acha niseme siku haikuisha, hiyo usiku baridi ilikuwa kwa veranda pale kama nimelala. Nikasema hapa haiwezi. Ilibidi nimeamka, kwa hiyo ilikuwa kitu saa 8 hivi usiku. Nikasema mimi sasa kama ni uchokora haisiwezi. Acha niachie wenye walikuja au wamezoea. Ikabidi nimerudi home. Nikagongea madangu mlango, akasema umetoka wapi? Nikasema uwezi elewa. Hakutaka hata kuuliza kujua nini me happen. Ndio nikapatikana tena nimerudi. But sasa ninashukuru Mungu aliniokoa. Na toka hiyo siku ni like kama kuingia uchokora, si ati niliingia 1 week. Ni kama tu uende leo, yani unataka kujaribu but kushinde. Sasa hivyo ndio ilinishinda. So, na kwa kweli ulikuwa unafanya trial. Yeah, kutry. Nione kuna kuangaje. Nilikuwa najiuliza kama watu wako huko wako sawa kuliko mimi. But sasa nikarudi chini nikaanza kujiuliza ni vizuri tu nikae chini na niamue ni wapi ninaenda. But sasa mama yangu alikuwa ananiambianga enda tu kanisa, enda kanisa. Jumadangu alikuwa anaenda church. Na hata kama bado tuko wadogo tuko nendanga na ye church. Sasa nilikuwa na kale ka feelings ka kuenda church. Sasa kuenda tu church, sasa ile kusema nimeamua kuenda church. Ilikuwa 2018. 2019 sasa kama inaanza nika join praise and worship. But hata sikuwa najua kuimba sana, but uko na kale ka mwito. Yani una feel. Ya nikapatana hapo na mentors wangu waka try kuni help. Nikajua hivi ndo nimefika, na nashukuru Mungu kwa sababu kama si hao, unajua kama kwa imbaji kama hujatumwa like unaweza wacha tu kama umejoin. Yeah, kwa sababu masharti ni mengi. Masharti ni mengi. Sasa kama hujatumwa, kama hujaitwa, wallahi utaenda tu. Aha. Yeah. Eno kama jaribu ameenda kule kwenye street. Mambo imekaa ngumu day one. Na mambo imekuwa ngumu. So Enoch, umesema vizuri sana. Uimbaji ulikuwa kwenye damu. Kule nyumbani kwenyu, labda kwa kina mama, kwa kina baba, je, kuna mtu ambaye kwenyu tu ni mwimbaji? Kwetu kwenyewe kwa kina babangu huko sijaona mwimbaji. Lakini kwa kina mamangu huko ndo kuna mapasta, kuna waimbaji. Yeah, sasa ni kama mimi nilifuata kwa kina mamangu. Yeah. Una vijana unakufuatilia. Je, ni advice ipi tu wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye umepitia, kuna vitu ambavyo umepitia ndipo sasa ukafika mahali umefika. Je, ni mambo yapi tu ambayo ungependa kuambia vijana pamoja na wale ambao wako pale nyumbani wanakutizama? Ya vijana wenzangu, kitu naweza waambia, kama umesikiza sauti ya Mungu, ni vizuri utii sauti ya Mungu anataka ufanye nini. Na kama unatumia vitu kama vile mimi nilikuwa natumia kitambo, ni vizuri kukaa chini na kujiuliza mwenyewe ni wapi naenda, kwa sababu hizi vitu zimekuja zimeharibu maisha watu wengi. Kama mimi sasa ningesema nafuata hiyo njia nilikuwa nimechukua, singekuwa jinsi nilivyo. But ni vizuri vijana wenzangu mfuate kile Mungu anataka kufanya katika maisha yenu. Juu nimekutana na vijana wengi, mtu anaweza kwambia ninapenda niko na hiyo mwito wa kuimba, lakini vitu nafanya haiwezi niruhusu nitumikie Mungu. Ni vizuri unakaa chini na unajiuliza ni nini unataka Mungu afanye ndani ya maisha yako. Jumii sana sana naambianga mtu akiniuliza, namwambia ni vizuri ukae katika uwepo wa Mungu, umuulize unataka nikufanyie nini. Na usijua God ukimuuliza kitu lazima atakupea jibu. Yeah, sasa ni vizuri kukaa chini na kuuliza Mungu, nataka nikufanyie nini. Umesema vizuri sana ya kwamba chochote unachokiomba, kama vile Mark inavyosema, Mark 11:24, that therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe
that you have received at everything that unakiomba ambavyo unajitisha Mungu kwa kweli atakuja kukutendea. Kama yeye alimuomba Mungu akamwambia Mungu mimi nataka kuwa mtu fulani na Mungu naye anaendelea kumtengeneza na itakuwa vizuri. So Enoch, kuna wimbo ambao ulianza nao kwamba umenitoa mbali. Umenitoa mbali. Je, huu wimbo ni nini haswa kilikuchochea kutoa hiyo wimbo? Si ati niliamka tu na nikaiandika. Ilikuwa January na kulikuwa na prayers church. Sasa ilikuwa naenda morning na kaa church kiombaomba. Sasa kuna time nikiomba, kuna maneno zikuwa zinakuja, umeniokoa, umeniokoa. But sasa songo ikakuja nikaiimba ikapotea tena. Ika siku tatu hivi tena ikarudi tena. Nikasema sasa siwezi acha hii song iende hivyo. Ikabidi nimeiandika na nikaamua kuenda studio. Ya like, hata hii kuimba kuna masongo nilikuwa nimeandika huko nyuma, but sasa hiyo siku nikasikia sauti inaniambia hata zile songo umeandika enda tu zi. Ikabidi nimeenda zile songo nilikuwa nimeandika songo karibu 10. Nilienda nikararua ile kitabu nikaanza fresh juu nilikuwa nasikia sauti inaniambia anza upya. Hii ni mwanzo mpya sahihi, si ya kusema ati zile songo naandika kitambo nini. Juu zile zenye nilikuwa naandika hizo zilikuwa zinakujanga tu kama nimekaa zinakuja. But sasa hiyo umeniokoa ilikuja kama niko church kwa naomba, kwa sababu Mungu yenyewe ameniokoa kutoka mbali, amenipigania. Kama sio Mungu yenyewe singeweza kakangu. Ndio maana nilijikuta nimetoa ile wimbo. Yeah. Wow. Siku ya leo ndani ya Desi tuko naye mtumishi wa Mungu Enoch, mwimbaji wa nyimbo za injili katika kaunti hii ya Bungoma. Tunazidi tukubarikiwa hapa, tunazidi kupiga story naye atueleze ni yapi ambayo anapitia pia katika uimbaji. Uimbaji ina changamoto, mtumishi wa Mungu. Yes. Changamoto ni zipi unazokumbana nazo katika hali ya uimbaji? Changamoto ni mingi. But ni vizuri kama umejituma. Juu umeuliza kuna pesa nini. Like saa zingine kama ni Sunday unaweza jikuta hata hauna fare, ninafaa ufike church mapema 6 ukue church but hauna fare. Sasa inabidi uamke mapema uanze ku prepare, uanze kutembea, una make sure umefika church. Saa zingine unaweza toka hiyo service ishe unafika hawa hakuna food. Yeah, sasa changamoto ni mingi sana. Na siwezi sema kwa mimi naweza sema bado sijaona zile pesa. Lakini Mungu akifungua njia nitaanza kuona zile pesa. Yeah. Before nifike studio nitoe hiyo song, nilikuwa najiuliza pesa nitatoa wapi? Yeah, na nikaamua kuenda studio na sikuwa na pesa. Na nikaongea na producer nikamwambia for now sina pesa but ninajua nienda kupata pesa na nakuja nitoe hii ngoma. Na Mungu akanijalia nikapata nusu nikampelekea, akanitolea audio. Bila alimaliza, nilikuwa nimepata pesa nyingine nikamalizia, akanitolea wimbo. Na sikuwa na pesa kushoot video, ikabidi tumepost tu audio kwanza, tumetulia. Na before hata kusema ni tutafute pesa ya kusema tuna shoot video, songo nyingine ikakuja mwenye nguvu. Na nika hiyo sasa ndio ilikuwa imekuja kwa roho sana, Mungu anasema hii ndio inafaa shoot video. Na nikajipata nimeitoa na nimeshoot video. Yeah, audio mimi mwenyewe nililipa na pia kwa video kuna mtu alinisupport ndio nikatoa hiyo video. Yeah, nikafika mahali nilifika. Mungu wangu ninakushukuru kwa yale Shukuru.
shukuru Bwana wa mabwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Tuko hapa kumshukuru, tuko hapa kumuinua Bwana mwenye nguvu, Bwana wa mabwana. Ni wewe peke yake tunayekuabudu, tunayekutukuza. Asante Simba wa Yuda, ila mashanda la muzika ya nanu. Unaita mentors katika maisha, wale ambao unawatazamia, ni akina nani hawa ama ni mtu gani huyu? Yeah, nenda wangu mwenye naweza sema amenisaidia paka nimefika penye niko. Amekuwa ananipea advice, anasema hapo ukifanya hivi utakuwa sawa. Anaitwa Pastor Pamela. Yeah, yeye ndiye amekuwa nenda wangu, yani akisema fanye hii lazima tunikuwa nifanye, juu kama sio yeye sioni penye ningefika. Alafu pia church, so unaanga zingine unaweza kuwa church but unataka kufanya kitu lakini kuna wale watu watakwambia wewe bado hata wewe ngoja tu usifai ngumu usifanye. But wamekuwa wananishika mkono ya Bishop Netia. So unajua pia sio rahisi kupata church mtu atakusupport. Yeah, but nashukuru Mungu amekuwa ananisupport. Yeah, na mama Helen pia. Yeah, kwa hapo church wamekuwa wa msaada kwa maisha yangu. Wow. Yeah. Asante sana kwa kutulelea kipaji hiki Pastor Pamela. Yeah. Na wale wote ambao wameshikamana Bishop Netia pamoja na watumishi wote ambao wameshikamana pamoja kulea kipawa hiki, na tunasema asante sana. My mother before atoke alikuwa ananisupport. Alikuwa ananiambia hii ni njio umechukua ni mzuri. Na alikuwa anajivunianga sana kwa watu anasema niko na mtoto wangu. Anajua Mungu, anajua kutumikia Mungu. Na ameanza kuimba. Hata hapo hata nilikuwa sijaanza kusema ninaweza enda studio. But Mungu akakuja akamchukua. Pole pole. Yeah, ilikuwa 2019. Akakuja akamchukua. Ilikuwa painful sana but nashukuru Mungu. Kiamua kukaa katika njia zake, kila kitu inakuwa sawa. Kabisa. Ilikuwa challenge ngumu sana juu madangu alikufa. Wacha niseme alikufa wote mwezi mmoja. Alikufa budangu hata 2 weeks haikuisha pia akapass. Yeah, but sasa ilikuwa challenge ngumu sana. Sasa nilikuwa naulizanga Mungu, mbona umeona tu nimeanza kutumikia ikakuwa hivi. But Mungu amenishika mkono, amenifikisha place nimefika. Namshukuru sana. Yeah. Pole sana kwa yale yaliyokukumba ndugu yangu. Lakini Mwenyezi Mungu yeye ndiye mshauri, yeye ndiye mwenza wa yote. Popote pale ulipo mtazamaji, kama wewe ni new artist, uko na story yako, uko na nyimbo zako unataka ku release, this is the time. Hapa tu ndani ya Number One TV kuna nambari ambazo zinapita hapo kwenye runinga. Zungumze nasi, book so that we can release your song hapa ndani ya Barikiwa Concert, na inakuwa vizuri tena sana. Popote pale ulipo mtazamaji, uko naye mtumishi wa Mungu Enoch. Kuna kuja pamoja na kufanya uimbaji pamoja, tuseme kama vile Christina Shusho. Je, unaweza kupatia fursa hiyo muimbe pamoja? Umeuliza vizuri. Kama mtu atakuja niulize kama niweza kubali kuimba naye, sitakataa. Kwa sababu Mungu ametuita tumtumikie.
na siwezi sema ati sitaimba. Najua pia itakuwa ni maringo pia unaonyesha. Mm-hmm. Sasa ni vizuri kukubali na pia kuuliza wa Mungu, unaniongoza aje hapa hivi? Unaonaje hii story ya kuimba na yeye? Ya na Mungu atakuongoza. Ya ya. Ningependa kuwa kama Dr. Ipiana wa Tanzania. Mm-hmm. Jua ananibariki sana. Mm-hmm. Na napenda kusikiza wimbo zake. Mm-hmm. Yeah. Wow. Na nani hapa Kenya naye? Hapa Kenya kama Sara K pia ananibariki sana. Uh-huh. Uko kwenye bandi ipi na ipi? Niko kwa bandi tu moja inajiita Sadoa. Mm-hmm. Yeah. Je, kuna vitu ambavyo unapanga katika uimbaji wako? Yeah, kuna napanga na very soon zitakuwa zinatoka. Mm-hmm. Yeah. Wow. Na kuna wale ambao wanakufuatilia katika mitandao ya kijamii. Je, ungelipenda kuambia advice gani? Nini haswa ungelipenda kuambia jamii kwa ujumla? Ungependa kuambia vipi kuhusiana na mambo ya uimbaji? Ya, mimi ningependa kuambia kama umesikia mwito unataka kuimba ama kama wewe ni mwimbaji, ni vizuri kukaa na Mungu, yani upende kuomba sana. Juu nakumbuka kuna siku kuna mtu mwingine aliniambia ninapenda kuomba sana mpaka naharibu sauti yangu. Na mimi nikamwambia Eri ile kuomba sana, Mungu akuinue kuliko kose kuomba Mungu akuangushe chini. Mm-hmm. Ya, sasa ni vizuri kukaa katika njia za Bwana kuomba. Ya. Bado tuko katika maeneo ya Del Suites Hotel. Yes. Na nilikwambia Del Suites Hotel inapatikana katika mji wa Bungoma. Na Bungoma ukiwa pale SK kuna kijibao. Utafuata tu hicho kijibao hadi ufike maeneo ya hoteli. So mtazamaji, tuko bado na Enoch. Enoch, kuna watu wanataka kukufuatilia katika mitandao ya kijamii. Je, uko Facebook, YouTube, kule kote? Unaweza waambia watazamaji, kisha kama una uwezo pia wa kupeana nambari yako hewani itakuwa ni vizuri. Kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook unapatikana kama Enoch Wanyonyi ama Minister Enoch kwa page. Na pale YouTube unajulikana kama Enoch Wanyonyi. Ya, na pia ukitaka kunitafuta, nambari yangu ya simu ni 07-58-46-63-79. Asante, Baba mwenye nguvu, mwenye uwezo. Tunalitukuza jina lako kwa sababu unatenda. You don't taste. Kwa ushindi wa rehema